Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Neno la ushindi, ukweli unapatikana. Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu. Ninakukaribisha katika ibada ya siku hii. Mungu ametupa neema sisi pamoja na wewe ya kwamba tuungane pamoja tuweze kumfanyia ibada Mungu wetu atupae pumzi. Ikiwa tunaishi kwa sababu ya neema ya Kristo. Hakuna anayeishi kwa sababu ya nguvu alizonazo. Ukiona unalala na kesho unaamka, unaamshwa na pendo la Mungu, na wala sio nguvu zako wala ujanja wako ulionao. Na kwa kutambua hilo, tuungane pamoja sisi na wewe ili tumpe Mungu utukufu ambao anaustahili yeye peke yake katika kiti chake cha enzi. Hivyo nikukaribishe, nikuarike, twende kufungua ibada yetu kwa maombi. Na tuombe. Bwana Yesu, pokea heshima, sifa na utukufu. Mtakatifu mwema, uketie mahali pa juu palipotukuka. Tazama, tumepata neema na kibali machoni pako ya kwamba tuje mbele za uso wako katika saa hii tukufanyie ibada. Pokea heshima, sifa na utukufu kwa sababu ya mtoto wako aliyeko mahala popote ambapo Bwana umempa kuishi na umempa kuwepo katika wakati huu ili apate kuungana nasi. Mfalme mwema, tazama tunakuja mbele za uso wako, tunaomba rehema. Ikiwa kuna mahala popote tunaposhtakiwa mbele za uso wako, uturehemu, ututakase, utuponye, utupe neema na kibali cha kuitwa watoto wako. Na tazama Bwana, ukisha kutusamehe, tunakuarika Roho Mtakatifu katika ibada ya leo. Karibu, jitwalie utukufu wote uwe kwako. Na tazama, ninaomba kwa ajili ya chochote kinachotumika mahali hapa na yeyote anayetumika mahali hapa ili kufanya ibada hii iweze Bwana kumfikia mtoto wako. Naomba Bwana ukaweze kutusaidia kila mmoja wetu, Mfalme wa ajabu, akaweze kufanya kwako Bwana wa majeshi, na wala si kwa jambo lingine lolote, na utukufu ukakurudie wewe. Asante kwa kuwa unaenda kuwa pamoja nasi. Tunaweka kila kitu mikononi mwako. Utafanya Bwana wewe pamoja nasi, kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini kutenda kwako. Amen. Mtoto wa Mungu, karibu tena. Nikukaribishe kwa mara nyingine. Mungu ametufanyia nafasi ya kwamba tuwepo katika saa hii mahali hapa mbele zake ili tuweze kusema naye kwa namna ya kumfanyia ibada. Na sasa nikualike twende kumsifu Mungu. Moyo uliochangamka ni dawa tena njema. Kwa hiyo moyo wako umfurahie, moyo wako ili iwe dawa kwako. Twende kumsifu Mungu. Unaweza yumba kidogo mahali ulipo. Tunakusifu, tunakuabudu wewe mwamba. Tunakusifu, tunakuabudu wewe ni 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 mwamba wetu. Tunakusifu, tunakuabudu wewe ni mwamba. Uliyetoa maisha yako kwa ajili yetu, wewe ni mwamba. Tunakusifu, tunakuabudu wewe ni mwamba. Tunakusifu, tunakuabudu wewe ni mwamba wetu. Tunakusifu, tunakuabudu wewe ni mwamba.
ni mwamba imara, ni mwamba wetu. Amen. Na sasa Amen. twende kumwabudu Mungu ili kwamba tuliendee neno la Mungu. Yes. Hatutaki kuwa na muda mrefu, tunataka kuwa na muda mfupi. Karibu tumwabudu Mungu. Yes. Hallelujah. Yesu yuko hapa kutusaidia. Tunaomba uwepo wake Bwana uwe pamoja nasi. Yes. Ni haja ya mioyo yetu Bwana atembee pamoja nasi. Ni haja ya mioyo yetu ibada hii ikafunikwe na mkono wa Bwana. Hallelujah.
Msaada kama wewe, kimbilio kama wewe, ekelebosha karama ridibo city ya bakanda la moria wasatarebo sheke. Jesus, Jesus, Jesus. Kama si wewe Bwana kuwa nasi, Israeli nasema, kama si wewe Bwana kutulinda na kutupigania, tungekuwa wapi? Kama si wewe Bwana kulinda maisha yetu, adui anavyosaga meno ili aweze kutuharibu, tungekuwa wapi? Wewe umejawa na rehema, umejawa na neema, kwa sababu si kwa matendo mazuri tuliyoyatenda ambayo yametupa nafasi kupata neema ya kuwa wakati huu tukiwa mbele zako. Hapana, ni upendo wako wa ajabu ulioonyesha pale Kalvari ulipokubali kuyatoa maisha yako kwa ajili yetu. Utukufu, heshima, uweza na adhama ni vya kwako. Kama maandiko yanavyosema ya kwamba wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina lako uko katikati yao, ni imani yangu ya kwamba tayari uko katikati yetu. Na kwa sababu uko katikati yetu, tunakwenda kupokea lile ambalo umelikusudia juu ya maisha yetu. Na mimi ninachotambua, walipo wana wa nuru, adui hakosi nafasi ya kujihudhurisha, lakini tunafunga mamlaka zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tunaalika uwepo wako Bwana ukatamalaki, ili ukatuhudumie sawa sawa na vile ulivyokusudia. Huyu mama unamuona
huyu baba unamuona, huyu kaka unamuona, huyu binti unamuona, wako mbele zako, wote wanatamani kusikia lililo bora litokalo kwako. Mimi ni chombo chako, nitumie upendavyo kwa utukufu wako. Usiache ufahamu wangu uchukue nafasi, bali Roho Mtakatifu atendaye kazi ndani yangu akachukue nafasi na kumhudumia mmoja mmoja. Maana mimi sijui huyu mtoto wako ambaye yuko mbele yangu anataka kusikia nini, lakini Roho Mtakatifu achunguzaye moyo wa kila mmoja mmoja anajua hitaji la mtoto wako. Ninaomba katika neno hili ambalo Bwana umenipa nilinene mbele ya watoto wako, liko jambo moja ambalo umelikusudia kwa kila mmoja mmoja. Yesu, likatimilike. Mahala lipo mtoto wako anayefuatilia ibada hii, akapate utulivu na masikio yake ya ndani akafunguke, ahudumiwe sawa sawa na mapenzi yako. Utukufu na heshima ni vya kwako. Tunapungua uinuliwe. Kwa Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini. Amen. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema Bwana Jesus. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi leo Jesus. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Yesu, Yesu, umejawa na rehema na neema. Wewe unayetufuatilia, imba pamoja na sisi. Kama sio wewe, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Ni swali najiuliza mimi. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Jesus. Umejawa na rehema na neema tele. Yesu, Yesu, umejawa na rehema. Yesu, umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema. Kabla sijaingia kwenye neno, nasikia kuomba na mtu mmoja ambaye moyo umeinama. Liko jambo unalipitia ni gumu sana, na wakati mwingine umekwisha kupoteza hadi tumaini, unasema sasa Mungu ameniacha. Nataka nikuhakikishie Mungu bado ana kusudi jema na maisha yako. Weka mkono wako kama ni ugonjwa mahali unaposikia maumivu. Kama ni jambo jingine, weka mkono wako kifuani kwenye moyo wako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema ambayo umenipatia kusimama mbele ya watoto wako wakati huu. Ninajua sio kwa bahati mbaya, bali ni kwa kusudi maalum ambalo Bwana umeliweka ndani yangu. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye ameambatana na misa hii na yule atakayefuatilia baadaye. Yesu, ninakushukuru kwa sababu haukuwaleta kwenye ibada kwa bahati mbaya, bali umewaleta kwa kusudi. Na ndio maana umeweka mzigo ndani yangu ili niweze kuomba na mtu mmoja ambaye moyo wake umeinama kwa sababu ya lile analolipitia. Na kwa sababu ya jambo hilo, adui amepata nafasi ya kuleta mashauri yasiyofaa ndani yake, na imani ya mtoto wako imeanza kupungua. Anahisi ni kana kwamba umemuacha, anajiona kama mtu asiyefaa, aliyedharaulika. Maana hata watu
wa karibu naye, kwa sababu ya pito analolipitia wamejitenga naye. Na sasa yatazame machozi yanayomtoka. Inawezekana hayajaonekana kwa nje, lakini moyo wake unalia. Baba, niko mbele zako sahi kwa mamlaka ulionipa kutumia kinywa changu ambacho ninaamini ni wewe unayesema ndani yangu kwa Roho Mtakatifu. Ninaomba sasa ukaanze kupita kwa maisha ya mtoto wako mmoja mmoja. Ponya moyo uliojeruhiwa kwa sababu ya ile changamoto anayopitia. Wewe uliniambia na unasema kwenye maandiko kabisa ya kwamba tukiomba lolote kwa jina lako utalifanya, ili Baba mbinguni atukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninawainua wale wote ambao wanapita kwenye changamoto ya kiafya. Wewe ni Mungu mponyaji, na maandiko yananiambia kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ninaomba uzima mkamilifu ukaanze kuingia kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye wayo wa miguu. Pita kwenye mishipa, pita kwenye nyama, pita kwenye moyo, pita kwenye macho, pita kwenye kongosho, pita kwenye maini, pita kwenye figo, pita kwenye kila eneo ambalo linaleta shida kwenye maisha ya mtoto wako. Katika jina la Yesu natangaza uzima na uponyaji. Ninalituma neno lako lenye mamlaka na uweza likamtoe mtoto wako kwenye maangamizo ya kiafya. Apokee afya na uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninajua wako wengine wako hospitalini na wako ICU, na madaktari wamewaambia wasubirie tu kifo. Ndugu zao wanalia kila wakati. Baba, wewe ni Mungu ambaye ulimtumia mwanao kumfufua Lazaro pale kwenye kaburi. Inawezekana hata huyu aliyeko ICU ameambiwa hawezi kupona, ugonjwa wake ukanyamaza. Wewe unaponyosha mkono sahi, Bwana, natamka uzima ukarejee katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ulichungulia duniani ili ukuone kuugua kwake aliyeugua, na uweze kumrejesha tena yule aliyeandikiwa kifo. Katika jina la Yesu, chochote ambacho kinaleta kwenye uhai wa mtoto wako kinang'olewa, maana ni pando la adui, na uzima mkamilifu ukaingie na mtoto wako akakutukuze. Kuna waliolala vitandani kwa sababu wamepooza. Yesu, unaweza kurejesha. Ulimwambia Ezekieli, tabiri kwa habari ya hii mifupa ambayo haionekani inaweza kufaa, lakini ukisema neno itainuka. Na Ezekieli akatamka neno, fupa ilikuwa vitu vizima na hai tena, na watu wakasimama, likawa jeshi kubwa. Kwa zamu yangu kama Ezekieli, ninatamka uzima kwa kila aliyeandikiwa kufa. Ninatamka kuwezeshwa kwa kila ambaye ameonekana hawezi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu, asante kwa sababu uzima mkamilifu unarejea. Wewe ni Mungu ambaye unayakamilisha yale yote uliyoyaanzisha. Huu mzigo ulioweka ndani yangu ni kwa sababu unataka kuponya maisha ya mtoto wako. Wengine ni kwa habari ya uchumi, kwa habari ya madeni, wanakuhitaji wewe. Mioyo yao imeinama, maana hawana jinsi ya kufanya. Biashara zinaharibika, mambo wanayoyagusa hayaendi. Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uliyesema utabariki kazi ya mikono ya watoto wako, Baba, ninaomba ukarejeshe kila kilichoibiwa. Nguvu za kiganga na kichawi zinazotesa maisha ya watoto wako, hata biashara zao hazionekani, ninazilaani na kuzisambaratisha. Na leo naachilia kibali kwenye baraka, kwenye kazi ya mikono ya watoto wako, na zile biashara wanazofanya. Mungu kawaonekanie. Onekana kwenye ndoa, onekana kwa wenye uhitaji wa aina nyingine ambao sijautaja. Yesu, kawatendee wema na fadhili zako, maana wewe unajua moyo wa kila mmoja mmoja unahitaji nini. Na leo ninatamka neema ya tofauti ya kuwezeshwa katika kila eneo, na watoto wako uone upendeleo wako, waseme hakika tunaye Mungu anayetutetea. Wewe uliyewatetea wana wa Israeli bahari ya Shamu wakapita kama nchi kavu, unaweza kupasua kila chochote kilichoko mbele ya mtoto wako ambacho kimemnyima furaha na usingizi. Katika jina la Yesu, akaimbe wimbo mpya anapofika ng'ambo ya pili, kama vile wana wa Israeli walivyoimba nyimbo mpya wakasema, hakika tumemwona Bwana, maana farasi na mpanda farasi rabosa kandaraboria basata rekeria basata riboshaka rekaria bosanda raboria basata, wakasema amewatupa baharini. Nasi tunaomba Bwana leo, mfalme wa utukufu, ukawezeshe watoto wako kuimba nyimbo mpya katika kila eneo ambalo kumekuwa na ugumu kwenye maisha yao. Ukalete wepesi na wakauone mkono wako. Asante kwa sababu ninaamini moyo wa mtoto wako umechangamka, maana umekwisha kulitenda lililokuwa gumu mbele yake. Katika jina la Yesu, watazame mabinti wanaohitaji waume, wakutanishe nao kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, na mengine yote ambayo ni mahitaji ya watoto wako ukawatendee.
analigusa tumbo langu, ishara ya kugusa tumbo la yule mama ambaye ameambiwa ni tasa, madaktari wamesema hawezi kuzaa na yeye amejikatia tamaa. Baba, ninapogusa tumbo langu, ninahamisha huo moto unaosikika ndani ya tumbo langu kwa tumbo la huyo mama, kikatengenezwe chochote kilichoharibika. Kama ni tumbo la uzazi, likarejeshwe upya. Kama ni mirija imeziba, ikazibuke. Kama kuna uvimbe, ukayeyuke katika jina la Yesu. Majira kama haya mwakani, naye akaitwe mama, kwa sababu kwako yote yanawezekana. Yesu, asante kwa wema wako na fadhili zako. Ninakuamini kwa sababu ninajua umetenda. Utukufu, heshima, uweza na adhama ni vya kwako, na virudisha kwako kwa sababu umewatendea watoto wako kwa uaminifu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amen. Unaweza kupiga makofi ya shangwe na vigeregere mbele za Bwana, kwa sababu tayari amekutendea kwa uaminifu. Unajua imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Hebu mtukuze Bwana pamoja nami, mwambie Bwana, hakika wewe ni Mungu, umenitendea. Unajua, kwanza tunapokea kwa kukiri. Unapokiri ndipo kinaumbika katika ulimwengu wa roho, alafu Bwana anakikamilisha. Yeyote ambaye hawezi kukiri hana uwezo wa kupokea, maana kukiri kumebeba nguvu ya kufanya nini? Ya kupokea. Hebu sema amina mahali popote ulipo. Mungu ni mwema, ametuamini tena. Leo ni siku nyingine tena ya baraka. Mimi namshangilia Bwana kwa sababu ametupa neema ya kukutana tena kupitia YouTube channel yetu hii ya Victor Aaron, na hii ni madhabahu ya neno la ushindi. Leo ni ibada yetu ya kwanza kwa mwezi wa 11 kwa sababu ya yale ambayo yalitokea, lakini Mungu ametupa neema, sasa tumerudi. Mungu akubariki wewe ambaye umekubali kuambatana nasi. Kumbuka, huu ni mwezi wa 11, mwezi wa matendo ya huruma, na ni mwezi wa kuonyesha upendo wetu kwa vitendo. Tumekuwa tunayazungumza haya sana kwenye zile ibada zetu za kwenye magrupu ya WhatsApp, na watu wengi mmeelewa. Na nikukumbushe mtoto wa Mungu, huu ni mwezi wa kujikusanya kwa ajili ya kuwawezesha wale wengine walio na uhitaji. Na madhabahu hii tumekwisha kusema kabisa hadharani ya kwamba tunahusika na kina mama wajane walioachwa na watoto. Tunawapa chakula kwa ajili ya kufurahi pamoja nasi kwenye sikukuu zote mbili, yani Christmas na mwaka mpya. Lakini pia kama mama anahitaji na yeye kwa mwaka angalau apate kakitenge kamoja jifunga au akashone, aseme hakika Bwana ana watu wake ambao wamenitegemeza na kuniinua. Lakini pia tunakuwa na utoaji wa madaftari kwa wale watoto wao wanaorudi shuleni. Lakini pia tuna nguo ambazo tunawagawia, na hivi vitu vyote vinapatikana kwako wewe mwana wa Mungu. Unaweza ukatuma fedha, unaweza ukatuma chakula hicho tunachokitaja, mchele, maharage, unaweza ukatuma mafuta, sukari na vitu vingine. Lakini pia unaweza ukatuma fedha tukanunua kama uko mbali. Lakini zipo nguo ambazo wewe mama usivai tena, bado ni bora, kwa sababu inawezekana kwako zimepitwa na wakati. Lakini sio hivyo, inawezekana pia kwako hazikutoshi tena, wako watu wanazidi, na sisi tutawahudumia na watoto wao vivyo hivyo. Mungu akubariki. Ngoja nikwambie mtoto, somo ambalo nataka kufundisha leo linasema kutii ni baraka. Nitazungumza tu kwa ufupi. Kutii ni nini? Ni baraka. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wengi wanadharau sana utii, lakini ngoja nikwambie, msingi wa baraka yako umejengwa kwenye kutii. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasema kutii ni muhimu sana? Kwa sababu kutii kunaleta upendeleo. Kama hauna roho ya utii, sahau kupata upendeleo. Mimi ni baba, ninaamini naona nifuatilia ni baba au ni mama, tuna watoto. Ukitaka kuamini kwamba kutii kunaleta upendeleo, katikati ya watoto wako kuna mtoto ambaye kila wewe mwenyewe hautaambiwa kumpendelea, lakini kwa sababu anaheshimu na anafanya kila unachomwambia, unajikuta unampenda kuliko wengine. Kama baba utajificha ficha tu ili wengine wasijue, lakini ukikaa peke yako unajua kabisa moyo wangu uko kwa fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Siku moja nilikuwa naongea na mzee mmoja kwenye simu, tukaa tunazungumza, akasema mimi ni baba na wajua watoto wangu, kuna mengine siwezi kusema, lakini najua kabisa. Hata yule mwingine ambaye hayuko vizuri kiuchumi, nilikuwa najua tangu utoto kwa sababu ninamfahamu vizuri. Bwana asifiwe sana. Amen. Kutii kunaleta upendeleo, na mtu yeyote asiye na utii, na hili ni tatizo kubwa sana, hawezi kupata kibali au upendeleo. Kuna watu wengi leo makanisani ambao ni wapendwa, wanasema sana tuwaombee kwa sababu
kazini kwao wana roho ya kukataliwa. Lakini ukifuatilia utagundua ya kwamba wana viburi makazini kwao, ndio vimewanyima kupata roho ya nini? Ya upendeleo. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, nisikilize nikwambie, Mungu akuumbie roho ya nini? Ya utii. Kwenye Biblia tunawaona watu wengi Mungu aliwapa neema ya kibali kuwa watu wakubwa kwa sababu tu ya nini? Ya utii. Na kuna watu walinyang'anywa ukubwa kwa sababu ya nini? Ya kutokutii. Mtumishi, nisome Samueli wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mzee hapo, natamani leo nizungumze kwa utaratibu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza. Biblia inasema wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Yes. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Mstari wa pili. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Israeli. Yes. Jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Mstari wa 3. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyonavyo, wala usiwaachilie, bali waueni, mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unayasikia haya maneno ambayo Samueli anamwambia mfalme Sauli. Anamwambia, Bwana ameniambia nije nikuambie ya kwamba kuna watu wanaitwa Waamaleki. Hawa watu waliwatenda vibaya watoto wangu. Sasa nimekupa mamlaka ya kwenda kuwaangamiza. Wapendwa, nisikilize nikwambie, yeyote ambaye Mungu amekuweka chini yake akiwa ni mtumishi wako, hebu muheshimu na ukitunze sana kile anachokuambia, kwa sababu mara nyingi sio cha kwake. Leo tumepata shida sana kwa sababu watu wengi wanadharau vile wanavyoambiwa na watumishi wa Mungu. Kama kweli umejiridhisha na umeamua kukaa chini ya mtumishi fulani, mpendwa wangu, na kusihi, hebu jifunze sana kuheshimu kile anachozungumza. Hata kama haujakielewa, tafuta muda wa maombi, muulize Mungu kwa ajili yake ili akufafanulie zaidi, kwa sababu mara nyingi tumemkosea Mungu kwa kudhani yale wanaosema wale viongozi wetu ni ya kwao wenyewe. Sikiliza haya maneno. Samueli ametumwa na Mungu, anaambiwa nenda ukamwambie Sauli ya kwamba hawa watu waliwatenda vibaya watoto wangu. Sasa ninachotaka aende akawaangamize wote, kuanzia mkubwa, baba, mama, kaka, dada, hadi mtoto anayenyonya. Na asiishie hapo, ahakikishe ameangamiza mpaka na wanyama wote. Yani ile nchi ibaki nini? Ukiwa. Mwambie jirani yako, kutii ni baraka. Haleluya. Kutii ni baraka. Sasa ukisoma haya maandiko ya chini utaelewa. Mungu amekwisha kumwambia. Unajua kuna wakati mwingine wapendwa, huwa tunajifariji kufanya vile tunavyowaza, alafu tunaviona ni bora kwa nani? Kwa Mungu. Wakati Mungu ametoa maelekezo, hata kama yanaonekana yamebeba ubaya, kwa sababu ameyasema yeye ni mema ukiyatimiza. Sema amina. Halo. Hello. Sema amina. Amen. Sasa Samueli amekwisha kutoa maelekezo. Nisomee ule mstari wa 9 na kuendelea. Hapo katikati nitakueleza. Sina muda mrefu sana. Somea ule mstari wa 9. Mstari wa 9. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri, na ng'ombe na vinono, na wana-kondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuangamiza. Okay. Bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Amen. Soma na mstari wa 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema. Mstari wa 11. Najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Yes. Maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya
nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Bwana asifiwe sana. Amen. Nataka nikuonyeshe ya kwamba kuheshimu ndiko kunakokuletea baraka kazini kwako. Hebu jifunze kuwa na utii, kutakupa promotion. Maana unaweza ukaona watu wengi ambao wameinuliwa ni wale walio na utii, lakini katika yale ambayo wanapaswa kutii. Unajua kuna utii mwingine ni uoga. Mimi si uzungumzii huo. Nazungumzia utii wa kufanya kile ulichoagizwa, kilicho halali, ukifanye kwa uaminifu na kiongozi wako aone umefanya nini? Umefanya. Sasa hapa tunasoma Sauli baada ya kuambiwa yale maelezo, alipofika yeye kule akawapiga watu wengine, akamwacha mfalme wa Amaleki. Alafu akaanza kuchagua kondoo walionona, akachagua wanyama wazuri, anajipangia yeye kwamba anakwenda kumtolea nini? Mungu sadaka. Sasa sikiliza nikwambie, baada ya kusaza hivyo vyote, Mungu anamrudia tena Samuel. Anamwambia ninajuta mno, kwa nini nilimuinua Sauli. Mpendwa nisikilize nikwambie, kuna vitu unaweza kuwa umevipoteza, unaanza kuwalaumu watu, unasema wameniroga, unasema hawanipendi, unasema wananichukia, mbona mwanzoni haikuwa hivyo? Kuna mtu ameingilia kati. Nataka nikuhakikishie, kama ulishindwa kutii kile Mungu alichosema wewe kwa habari ya kile unachotakiwa kukifanya, anaweza akakiondoa kwako na bado ukahisi bado unacho. Halo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu akamwambia Samuel, najuta kwa sababu nilichomwambia kufanya ameacha. Ameenda kufanya alichoamua mwenyewe. Hiki tunachokizungumza hapa, Sauli hakukisikia kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Kuna mtumishi ambaye Mungu alimwamini akamwambia amwambie. Wapendwa, ngoja nikwambie, ni haya tunayozungumza. Hawa unaotuona tunaokuambia kwamba hili fanya 1 2 3, ni hawa ambao Mungu ametuweka mbele yako ili tukwambie. Unaweza ukaona kawaida na ukatudharau kufanya kile ambacho tumekwambia, ukatutazama sisi, na Mungu akakukasirikia, akaondoa zile baraka alizokupa kwa sababu umeshindwa kumheshimu. Maana ulitutazama sisi, hukumwangalia Mungu ndani yetu. Sema amina. Hayo sio masomo ya kusema haleluya, najua. Ndio maana hata hapa ndani ya mwasikii wanasema amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni masomo ambayo watu hawapendi, wanatamani kusema haleluya, pokea. Unasikia haleluya na viti vinakuwa vya moto. Lakini nataka nikwambie, ni utii unaoleta baraka. Ukisoma mstari wa 13 na kuendelea, Sauli anajitetea, anasema nilikuwa nimemkusanyia Mungu ili nimtolee sadaka. Ndipo linapozaliwa neno linalosema kutii ni bora kuliko sadaka. Wapendwa nisikilize nikwambie, tuko ndani ya mwezi wa 11. Najaribu kukukumbusha tu. Na huu mwezi ni mwezi ambao Bwana alizungumza nami kama kiongozi wa madhabahu. Nikwambie ya kwamba ni mwezi ambao tutakuwa tunawategemeza na kugusa maisha ya wengine ambao wako kwenye huzuni ili waione furaha. Unaweza ukafanya au usifanye, wala mimi sitakulazimisha, lakini nataka nikukumbushe ya kwamba kama Mungu amekupanda kwenye hii madhabahu, hebu mtumishi wa Mungu fanya. Hili ni agizo la Mungu kupitia kinywa changu pamoja na mtumishi wa Mungu Joseph Kani, ambao tumeaminiwa tukwambie ya kwamba kuna watu wanalia huko, wanahitaji kufutwa machozi. Kuna watu wanaenda uchi, wanahitaji kuvikwa. Kuna watu wako vifungoni, wanahitaji kwenda kutazamwa, ili Yesu asitwambie nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula. Kutii ni baraka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Na kwa taarifa yako, siku zote za maisha huwezi kuvuna bila kupanda. Mbegu ndio imebeba nini? Mavuno. Kama hakuna mbegu, hakuna mavuno. Na ndio maana mkulima mwenye akili anavuna, atakula, lakini hatakula mbegu, kwa sababu anajua mbegu zinatakiwa kuwa chache, lakini zinazalisha mavuno mengi. Na ndio maana hata kwenye hili tunapozungumza, hatutaki utoe vyote ulivyo navyo. Tumekuja kukwambia tu kwamba kuna watu wana uhitaji. Ndio maana tunasema hata vile ambavyo huvitumii wewe, wengine wanaweza wakavitumia. Usifunge moyo wako mpendwa. Kuna mahali nilisoma juzi nikakwambia, jicho lenye huruma kwa ajili ya watu wengine, jicho linalowatazama wahitaji kwa ukarimu. Maandiko yanasema Bwana analitazama na ataachilia baraka, kwa sababu amekitoa chakula chake kwa ajili ya wahitaji. Mpendwa, kutii ndiyo baraka. Mtazame Ibrahimu, tunamwita baba wa kubarikiwa, lakini kumbuka Mungu alisema naye
ya kwamba nataka umtoe mwanao wa pekee. Sio jambo rahisi, lakini Ibrahimu alitii. Baada ya kutii, Mungu hakuruhusu mtoto atolewe, bali alitamkiwa baraka na nani? Na Mungu. Baraka zimejificha kwenye kutii kile ambacho Mungu anakutaka ufanye. Unajua mimi hakuna unajua mimi. Mungu amesema mwezi wa 11 wana neno la ushindi, tusimame pamoja na wahitaji tuwatendee jambo. Nimekuja nikwambie hata wewe usiye mwana neno la ushindi, kama unaweza kufanya midhali sauti hii imepenya kwenye masikio yako, Bwana amekuamini, watendee wema. Anasema katika Wagalatia, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Isaya 1 mstari wa 19 anasemaje? Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Haleluya. Kumbe mema ya nchi yamejificha kwenye nini? Kukubali na kutii. Unajua mimi nataka kuwa mtu mkubwa, kutii. Na sio kutii kila kitu. Tii lililoamuliwa na nani? Wapendwa, huwezi kukwepa Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 6. Nisomee hapo, namalizia hapo. Na kuonyesha tu vifungu vichache vikuonyesha ya kwamba lile ambalo Bwana ameliagiza ukilipuuza litakuletea shida. Kabla hujasoma nikukumbushe kitu. Sauli alivyopuuza neno la Mungu, ukisoma ile sura ya 16 ndio utaelewa. Wakati Samueli bado anamlilia, Mungu alimwambiaje? Alimwambia, utamlilia Sauli mpaka lini? Mimi nimemkataa. Kumbuka yeye ndiye alimsimamisha mbele ya Waisraeli, akaambia huyu ndiye atakuwa mfalme baada ya kuhitaji mfalme. Lakini kwa sababu ya kutokutii, ufalme uliondoka. Na bado Sauli alikuwa anahisi ni mfalme. Anaendelea mpaka kuna kajomba kalichapakwa mafuta huko, baraka zilishahama, yeye bado anaamini ni mfalme. Ndivyo tulivyo wapendwa. Maagizo ya Mungu ametupa, tumeacha kuyatenda kwa sababu bado na watu wanatupigia makofi, tunahisi bado upako wa Mungu uko na sisi. Kwa sababu bado tunatoa sadaka kanisani na watu wanatuona bora, tunahisi bado sisi ni vigogo. Nisikilize nikwambie, ni muda tu hujatimia. Unatembea kwenye nyota ya ufalme ambao uko tayari kwa mtu mwingine. Ni habari tu ya wakati. Mungu anamwambia Samueli, nimemkataa. Nisome huo mstari mtumishi wa Mungu, nimalizie hapo. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Biblia inasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Amen. Basi tu haya mengine watamalizia. Amen. Baraka hizi zitakufuata kama tu utatii kile Mungu amekuagiza. Ndio maana halisi ya maneno machache tuliyosoma hapa. Anasema ukisikia sauti ya Mungu, ndio hii inazungumza na wewe kwa habari ya wajane. Alafu nasema ukatii na kufanya maagizo yake, baraka hautazitafuta, zitakufuata. Lakini zimebebwa na nini? Kutii. Mkitii na kukubali, mtakula mema ya nchi. Nisikilize nikwambie, huwezi tu kuwa kichwa, utabaki kuwa mkia kama huna neema ya utiifu. Kwa sababu ni kwenye kutii kuna kumfanya mtu awe nini? Awe kichwa. Kwa sababu kutii ndio baraka. Kutii ndio baraka. Mtoto wa Mungu, nakusihi sana ninapomaliza kusema haya maneno, tii kile ambacho Bwana amekwambia kupitia vinywa vyetu. Na hili unajua tunalisema hivi sana, sio kwa sababu tunataka tukutishe, ila tunatamani kukukumbusha ufanye. Maana katika maeneo ambayo adui anasimama wanadamu wasifanye ni eneo la utoaji. Kwa nini? Kwa sababu anajua baraka za mtoto wa Mungu zimejificha kwenye kutoa. Mavuno yamejificha kwenye mbegu iliyopandwa. Sema amina. Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umenipa kusema na watoto wako. Asante kwa sababu ninaamini kila mmoja amesikia, na ninaamini kwa sababu wamesikia iko neema itakayowasaidia kulitendea kazi. Ninakataa kila mamlaka za adui zinazoleta ushawishi wa kuwazuia watoto wako kufanya yale ambayo umewaagiza wafanye kwenye madhabahu kwa ajili ya wengine. Ninaamini hii sio roho yako, ni roho ya adui.
ninainyamazisha kimya katika jina la Yesu. Ninaomba shauku ya ndani ya kila mmoja kulitenda jambo hili kwa ajili ya watoto wako, maana ni agizo lako ya kwamba tuwajali yatima na wajane, na wewe umesema ndio dini iliyo bora ambayo inakwenda kufanya mambo kwa watu walio na uhitaji. Lakini unasema pia heri mguu unaotembelea nyumba yenye nini? Yenye matanga. Yani mahali ambapo watu walipo na uhitaji, unapokwenda na kufanya jambo, wewe Mungu umesema utafanya kwa ukubwa katika maisha ya mtu huyo. Baba, ninaomba kawatendee watoto wako, kila mmoja akapate neema ya kuyatenda haya. Asante kwa sababu ninajua adui hata wazuia, na tendo hili lililo jema litatimizwa kwa utukufu wako. Machache nimeomba nikiamini kwa mengi, kwa Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wa maisha yetu, nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki mtoto wa Mungu. Asante wale ambao tumekuwa pamoja na wale mtakaoungana nasi. Mungu awabariki sana. Naomba nimlete Pastor Kani kwa ajili ya kuhitimisha kwa maneno machache na kutufungia kwa maombi, alafu mengine tutakutana nayo siku ya Jumatatu kwenye vipindi vyetu vya WhatsApp. Mungu akubariki sana na kupenda. Shalom, shalom. Jambo moja ambalo ni muhimu, kumbuka, kutii ni baraka. Amen. Amina, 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 amina. Bila shaka mtoto wa Mungu umebarikiwa, tumebarikiwa sote. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa maneno ya uzima. Basi mimi nimekuja kwa ajili ya kukushukuru wewe ambaye umeambatana nasi katika ibada ya leo. Mungu akubariki sana sana sana. Tangazo kuu nililonalo, kumbuka hii ni ibada, hivyo usiache kumtolea Mungu sadaka. Nami ninataka kuomba kwa ajili ya sadaka. Mtoto wa Mungu, neno linasema tunapokwenda mbele za Mungu tusiende mikono mitupu. Hivyo basi, toa sadaka kupitia namba hiyo unayoiona inayopita kwenye skrini yako, ili kwamba ibada yako iwe imekamilika. Tuombe kwa ajili ya sadaka, lakini pia kwa ajili ya kuhitimisha ibada yetu. Na tuombe. Bwana Yesu, pokea heshima, sifa na utukufu, kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Tazama, tunakushukuru kwa ajili ya maneno yako ya uzima na ibada yote kwa ujumla ambayo tumekuwa nayo. Tazama, kabla ya kuahirisha, Baba, ninawaleta watoto wako mbele za uso wako ambao Bwana wanakwenda kukutolea matoleo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba baraka zako Bwana ziwe pamoja nao, usiwapungukie. Baba, tazama hawa wametii kile ulichoagiza, ya kwamba tujapo mbele zako tuje na sadaka za kukutolea wewe. Na tazama mtoto wako anakwenda kukutolea sadaka. Naomba bariki kazi zake, bariki biashara yake, bariki familia yake, bariki moyo wake Bwana na maisha yake kwa ujumla. Asante kwa kuwa Bwana hayo umeyafanya. Na tazama Baba, tukisha kuomba kwa ajili ya sadaka, tunakuja mbele za uso wako. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi katika ibada hii. Na tazama Bwana, tumefika mwisho wa ibada hii. Tunaomba baraka zako zikaendelee kuwa pamoja nasi sisi sote. Asante kwa kuwa wakati mwingine tena utatujalia kukutana mahali hapa tukiwa salama. Utukufu na heshima vina wewe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini kutenda kwako. Amen. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Neno la ushindi, ukweli unapatikana.